kazi cha kamili ne na swa yomani ne na chichi na kazi cha da kuchakelenda ne chichi na kazi cha ne le chichi la heba bawo na no mchi wa sele ya na le chichi la heba wa ora wa wadina na no mchi wa hatinzi assalamu alaikum roka ya zimi banu hanjema Zimi banu habaraka, zimi banu hamushilia, haukai nundona niyari imisaba. Nundona niyari imisaba, hawe nge nizori wambao nibali ya hairi, na haraka, na unono, na mushiliano, wawo wanawa. Nizori zate, ya dona, do mushiliano, njezi majane wa nshi ya tahani. Kasi masi uja tigelmena nezi, ya wapa na watuare katilani. Na watu wale ngeambiyo. Hapa ngea mkamuwa niku sasa. Lokati misi wa vandu. Yenzi ya bambao. Nomji wa sele ya bambao. Waninu wa tate. Wa umari wa thabiti. Nano wanashwa hae. Nano makukwa hae. Nino ungazi jani. Nino wa hauka umari boi. Hazolwani wenji. Halelwa ni wenji. Na wajuhu. Na makupa hama. Ama nge. Ama nge watazi wanimi sabano. Wajinjina benjema. Njeni ni uo benjema. Ama nge kata mamuwe sondi yoga mjozi di usamili. Baiso siniza na misu habano. Akwati misoni mtati saro amada wa msee. Yadungwa ni Hadija Hamada wa mzee. Yadungwa ni Shata Hamada wa mzee. Yadungwa ni Fatu Hamada wa mzee. Yadungwa ni Naida wa Hamada wa mzee. Yadungwa ni Zainab mzee wa Hadi. Yadungwa ni Asimini Jaye. Yadungwa ni Zainab Ali Tabibu. Yadungwa ni Mtate Mahai Manzeli. Yadungwa ni Rusuna. Yadungwa ni Halima Umara. Yaondo wadumjini Selea. Wadungwa na Sabia no Wananya. Wadungwa na Atifati. Wadungwa na Jamila. Shabu haudhuri hakatiwan. Shabu kujomasulisha haiweka mwa binti. Awenge, nwatate wadungabo watipia Yijoka nja, eshele na wafuwa manu Manase nungo sikai Alafu, wanashewa Wapana harusi Yatendelwani karima thabiti Nyemananya Yadungwani Fau Abdu Nanisa Abdu na Sofia Abdu na Amina Talastar Adumana na Farida Imuramze na Sofia Imuramze na Yevana Wananya wadungana na wanashwa hae pia wakona harusi mtinashina ni imebani ni wafunguwe au kawa tijore mazitu na wanashwa Sule, kuchoda pani, ha? Nastare haja namkera, baba kama zaidunga tre. Haya, baba mama mudeleyo, huwa zaza haya, madam kasim, huwa alomjini pani, madam kasim. Madame Tohiri, Madame Dominique, Madame Tesside, Madame Kami, na Madame Mahamudu, Madame Madia Nasir, Madame Kami. Wow, no, no.
wanadia wamadi musa wana prumsha mjomba na naima bakari msujini na na mdoso mama na mbiya na mkerati wakamu mkuhazi sifemati ni mana na mbiyanu kana mkerati wana haku ni kakasi kwa mana nadia haya wano do wanzani wamzaze wahema na woi haukaya na mtumambia ni ukaya sara yanu arwani umari auka umari hatukua hini hata haka uzaha ya isimu ya sara mtata hahe hini yate sara wai hata yate para mlenda nai yate para mbrumuza nai yate para kwenye rogo icho ndiyo haukaya desimu ya mtata hahe alikuwa umari wa yasa wa nema na stari muwaju wawo wanda watate wa umari woi woi tete mtate wa nani mtate hamani mdahumi uziyo woi za zuzu za inaba mimazaha babao woi mbariza ya mbariza auta wangu juni hanene nga sija kami dan Mariza wende mse Mariza awi wende na chukati la misi zoni chabanu anwani tumapia karatasi nema msa dahubi na kano mfanyi nema msa ndomi na mkerani babanu ya mtumanya hazi yaonde mastari gamo amli do amli di mwa na majandaja nani tanzi wona hata haa masali ununda madame dobi chakulodi masali ya wai mwanabaraka mfuni ya babao waituma msaidie wai sakina dendenu wai ya mkambayo ya baba mbwe makoko ya matati wa hisa u ya baba mbwe makoko na we makoko ya mbwe ni mani ya wanja timizo wajaje au kayanga po kapo fa alati mbwa wa gamu mama jamani gamu zai na mumini gamu kando na mbunishini gamu shaimata gamu tako kwa mchuni hani ya isimu ya mama suiri tiomba kama nono na tishefe inai shanja tina na jomniwa za katharika munga ondo wa juu zai natu alafu ya baba mwadeno hema koko kawa nwandanga nizisa ya wema koko wa hema na oi umari wa thabiti ya chendelo ni koko maria mamsa ya dungwa nisa ina bamsa ya dungwa na mdoma ya dungwa nisa ina taabudu ya dungwa nishata mumini wadema koko ya dungwa ni yendo rusuna wanako rusuna ni makoko hakika ya hai wachandiwaza haukaya haina filmu wasoka eroni halafu wende eroni wende koko ilo mdoko damina ye madama azali wanda wazate yee alafu ya dungwa ya wema koko tiwarisa siwefungwa pia mani ya tukumbulo hawa kujonika nisharathi hauka wabaki koko manaiki majimba wabaki madame toto alhamidi uoneroni
yabo lisari mbaya lebuku ya wame mtoni kanisha radhi ya wali vumbua wandu na nwatu vumbula ikipati vumbua madamu mtoto alu amini uokoko ikima ikima mana juu ikima jima mana juu Yarenga, emana wasara, nathabiti. Aka mwashoka, emtoti sara, yembaba, yemkumshe sara. Yetirumiwa mba, tirumiwa nejijila mwa mkuu. Tirumiwa yenzi ya mwa mkuu. Tirumiwa omji wa hansinti. Na moroni. Wao ni mawajaje wa bibi sara wa inarumi wao. Yewa handa kamari ya mahamidi. Yewa bili latu nisule. Yewa raru shinda haji. Na manara fasule. Na Zainaba Ibrahima. Rujiki haji. Ziki haji de mtazi ya mjumbumbwa. Asiata haji. Zalhata haji Ibrahima. Andawia Ibrahima Moroni. Manaesha Shabadi. Ikawe mtazi ya zema na woi sara. Riziki wamba riziki haji. Uwe de mtazi ya zema na woi. Rahaja ya mjumbwa haji. Yaja ya mpozi ya bangutawe ya mdoni. Awe nge gamjoni shidi mikanisha radhi. Haini rumbuza kasibiri ya mpone. Haini aladhimu ya mkugulo ya tumugulo. Gamjosi ni usamili. Akati le ya mkugulo sana mwandani. Timabiani zihadari. Yetoto mkawo. Haya. Sante keleziwa. Mungono mkugulo. Haya. Alafu, nabaji mzaze, mwenzani ya njema, wabaraka, hatumungu, wabaraka, na mwema. Yewa, yemka na baraka, mzaze mwanza airumbishema, mwenzani ya njema, mwenzo mwema, ujibane njema zahe mwana, tazino, mindesa, delatabu njema, marifani yayo. Andele pambo, mindesa andele pambo. Aya, ela tá no jeito, não te falha, ora, anda na pura. Uissa, ero, ya mna buwe, na buwe mwazi, waka na baraka. Ba iyo haki, wano mwazi, wano jeshu wa mikiwa. Aya, denji, mwa marikazisa. Raka usinari, jibi wawa. Ya mwazi ya pia, wakwene za upia. Jibi wawa, desa, somu, kajaka kazi somu. Desa, ero. Desa, ero, ya jimo. Aya, mzaze wangu. Mzaze wa sarada. Yewa, mzaze wa vende mchumandana wana mzidi msamihi. Masira, mzaze marulu ya jambiwa za shabu, njaka na shende ziziwa. Alafu, gambo, mwanamisho, bana arusi na kanamdiwaza na tumfumua. Na wala armada jijila pari shaba tiwalea nyapia, pari tiwambia. Alafu na mnike, tirumaruma. Salamu alaikum, mungabu singanti urutai niyo kanzaipe mzuri mwana maimu na jia ujilisplea dona. Fatumiyaza lingina singanti urutai niya hemwana ya dozu mwe mwana mapali hemwana mungu. Mama faiswali, mama faiswali uone gwani mwa wadzate wa umari. Kauzuria kajaka mdukajusivano. Shaa. Haka mchana mwe mwane hali na mapista tani. Madame Bijali. Madame Bijali mjini pari. Haya. Makasi. Makasi. Kusomi. Mananti. Samahani. Makasi. Mwanda wala mtuta.
chika chichika pari Anzulia kajaja vano Amengeye Wote mkande ya chotunga Mzaze wa umari aje Aya Yabo makasi mkote zidi usamini Na mzaze haku masi yata Na hanyi mbuna chumumu wa mani Na keradhi ya jokaya Yabo Mjamdi waza shango Chuzi mwagusa hawa nji Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu Mamalika, Mamalika, Madame Camille, Akaujabangwe Manihari, ha Sairo Tainu. Mamalika, Madame Camille. Mwumbe wa Jojibiwa, Batusira wa Zarawa, Juhuri Jibiwa, Nguya Rupanesha Risha Hansin. Tihonu wakala wa humji wa Hansinzi, Mwamwe Janenti Yambwa Kuyu, Watenewa Nishenda Haji, Wadunga, Watenewa ni Rizika Haji, Wadunga ni Shenda Haji, Shaka mjohu samihi da kabana nalizwa ya jahura. Zorongoni tizi jina Rizika humjumba madumia. Ewa ngeri njoha mbena mustami. Idunga ni marumi ya Muhammadi. Batuli sune humjini antinzi ya makazi ya hae pari. Kena bode na mtuko umbare wana mshamda wafu mrafu jisu. Hadunga ni mana ranfa sule. Walimuradi wa mji wati uu wa mji pia hansinzi. Wadunga ni asiata haji wa mji ni hansinzi. Ah, ena bode. Bode za bo factory. Alimurari ya mtuwa tezo nukwaza nilize sanga muna ya ea lahwa hadalafe iho chadano. Nominga mina garde poro. Zainaba Ibrahima wa mjini antinzi. Khadija mbabili zanlatija na kekari mbewe star. Mwana heji, heji ya uheja. Mwana heja wa mjini. Zahalatije Hadija Yusufa Bembeni wa Arumawe Mbajili Shawa nwa hoitu wao, neba nwa hende Samu Samu, mana Samu Zahalatije Amina Ali Wende pasi wahangu yeneda Hazalwa wa mjini ya ntindi Ayaminti wa nye daye tobe la semsa Zalhata Ibrahima isimu njema Boko njajongo wa hukumbo isimu hiyo Hena mwone, ndi ya kazo mkufuji sawo Fatima Abdala hantindi Shambe seba nkamjewa la hema shuhuli Watobe akumoda ni Tendi, tendi, tendi Tua, tua, tua Yo Mama Kadhafi, Vitron Rizuna Saidi, wa mjini antindi Hadia Ali Aburuhani, wa mjini antindi Fatu Kati, Kati Soefu, wa mjini antindi Hairati, wa mjini antindi Wanini salamu nilindeo wenza darakari wanzao raha na mapesa Warizali ya mbaba njema ya kaujari towe hizami Sara Ahamada Mzee sele ya uharumwe bamba wanaweka tele bamba unjaparopu hamvubwe Hadija Ahamada sele ya yena wamone Warito wa hizami Ishata Ahamada Selea Laila Ahamada Selea Laila, Laila Sabahani Baka mjejo jaribu mweni nai Ni wanumare chawe uni Fatuna Ahamada Selea
Mariana Musa Selea, ena wabone. Zainaba Musa Selea. Saida. Batuli Saida Ali from Jili Hansins. Mwana Amina Saidi Hansinzi. Nafida Mapanza. Mapanza Hansinzi. Nangwa. Ewa, haina kabana mzaze kako kwese manabaja mzaze na weyazalwa. Ruzuna amada nzizi kwa kwa hemana, abona kaumwa mjuhunde yabu. Mazara minu wa mjiniwa nzizi. Manazaze haminu hansizi. Waonde wanu walimi sabanu linde majisanchema mavuma daraka wala harmenti ya dambao homjini selea ngari wanzao raha na mapesa na dhahabu walimi sabanu kwa jalimi samto wa shindi wa tesa tumabanu kami niti shichi shabane shabibe habanu shinusha wa shakizaze kamizaze karitu ya danamda tenge yabu walimi sabanu njeni mboshele ni marahaba ya tona shashi hawi inji wako wa mbani ndo mju sani mbara nishana mkera zibami kwa kwa niti na ushida ukaya rizika haji na wananya wanabia ni mwambeni ukaya wa mboshele ni marahaba ni waruma wajusa nyungwa mbobo ziho zenali warenge voza haja shawo warenga ndanyi Wana harusi arirenga imana ne famia hahe rohu meni rohu sheli Wawuna ularenga handani rata undani Yengeri jeli wengeze mali Nama lihisa sha ungwana kawisa Na imri beli la ungwana kauna huisa Rizika aji hanikashiunga Nishibali enje na le wana harusi hoi Hanikashiunga shamba wama hadani Hanikadaho La mwao uwe nani, hanikada aho la mwao mbate, uwa nanuna adoba tana. Njeni mwere nizore derale mwana hoi. Kabati mwozi njito mekaya, marahada, mpatanjena, nga mjoli wazena, beni ya patanjena kee ambi, mashashi mwawe libanga mwomi. Yego nge mpatanjena, nana njibani munguzo mdibani zema, Ngwaru na wanawa tipia rowa lomanga rowa longazija e malahika ne masohaba Watirifunze mwere Shaha ina mwaha, haina mwezi, haina mfomonti Naritojosa li humu rowa na kongo rihonti Rowa na me rowa na washe Yee, ye garde parawangu mtu mwona O marungu yu Marungu ya kwa mtombeto wa jahumu Yewa, kabana mbaliza kanadamu, riraliwa, nakarijara la shonga, nuwaruwaya, kwa jaka ujamaza moni, sha wajamjili, wajamsi juyu, wajadahoni. Yekara, yeho wenza daraka ya he daraka waruwali yao, sisa ero, nabaje wana harusi ya shisheba. Yengawa sisa ero na wajabana arusa jani wa sheleva Marantzi, Mbende ima pesa tigrabu Tano ya mbende Yasome ya sidi Ewa Gawa mdazaya wana oyu parasi titamu Komjini maweni, yambude, haka ujazu kwa imana, nimpambe na dale mkoda ya benuwe manu, bema pesa kwa deni, anuketu marishu. Ya desa ero, siti tamu komjini, mtuta haesema, dama mwa isema, ahimrezi. Siti tamu, maweni yambude, desa ero, haka ujazu kwa imana ya hali.
Ewa, Manahori, Rashidi, Homjiniwela, Yamitami Huli, Ujulihano, Haisimu ya Mama Bena. Sekatiero na pau ni tayo na muonao. Pau ni letabola hao sekatiero. Ewa nado. Falzati, mudiri tabibu. Mjelahini, kwa mjini fumbuni, hakamjazu mwana, saero.